kupoteza. Salomo Bakar. Mwamuzi anasema mpira mnao nyie, endeleeni kucheza. Penyezi oku Ditram Nchimbi. Ditram! Yes! Ditram Nchimbi. Ditram Nchimbi. Ndani ya jezi ya Azam FC. Anaitanguliza kipindi cha kwanza tu dakika 41. Sio mechi za kirafiki, tuata za kimashindano, yuko sawa sawa. Ngine yote unaachia midfield. Naam, na inaonekana kabisa kwamba angalia jinsi ambavyo midfield iweza kutengeneza ile nafasi. Pasi nzuri ambayo ilipigwa, iliweza kuvuka, wanasema ilivuka kijiji. Na moja kati ya vitu ambavyo unaweza kuviona kwenye mechi kama hizi, kwa sababu eneo ambalo Lito Munchimbi alikuwepo, lakini pasi ambako ilipigwa ilionyesha dhahiri kabisa kwamba mpigaji alikuwa ni mbunifu na kuweza kupiga pasi kama ile. Angalia defense nzima ya JKU wameshindwa kuzuia ile mpira, kwa sababu ulipigwa kwenye njia na ukaweza kupita bila kuguswa na mchezaji yoyote wa JKU. Sisi ni soka, burudani inaendelea.